الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ان آیات کا ترجمہ یہ ہے حلیفہ مٹکوفو نی اتارے 21 جون 2013 اللہ کا تقوی اختیار کرو تفسیری آیا ہیزی ni kama hivi enyi mlioamini mogopeni Mwenyezi Mungu na semeni usimu usemi ulio sawa atawatengenezeni vizuri mwenendo wenu na atawasameheni madhambi yenu na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake bila shaka amefanikiwa mafanikio makubwa in ayat me katika aya hizi takwa ikhtiyar karne ki zarurat jo dilate hue farmaya Mwenyezi Mungu kwa kukumbusha kuhusu ucha Mungu amesema semeni kweli semeni usemi ulio sawa Sinama alayhi wasallam kuhusu hii anasema usemi ulio sawa maana yake ni kwamba semeni kauli ambayo ni sawa na inapaswa kusemwa na ufedhuli na uongo usipatikane ndani yake hata kidogo kisha amesema tena katika sehemu nyingine enyi mlioamini mogopeni Mwenyezi Mungu na semeni usemi ulio sawa na ulio na hekima ndani yake kisha anasema Sayyidina al-Islam umsiseme maneno yasiyo na maana na yasiyofa katika maandiko haya yote ambayo yalisemwa na Sinama la salatu wasalam inapatikana waziwazi kwamba kupata ucha Mungu kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu inaweza kupatikana wakati mtu katika dhiki na faraja wakati wa kuamua faisla karte hue bhi yani ikiwa amepewa jukumu wakati wa kutoa uamuzi na wakati wa kutoa ushahidi na yumbani pia katika mambo ya familia pamoja na marafiki na jamaa zake katika biashara yake pia wakati anaponunua kitu chochote au anapouza kitu chochote katika kazi yake ikiwa ameajiriwa sehemu yoyote kule wakati anapofanya kazi yake katika hali hizi zote analazimika kutanguliza ukweli na mahali ambapo ameajiriwa kule pia wakati anapofanya kazi yake katika hali hii pia anatakiwa aseme kweli ilmuradi katika mambo yote ya kila siku na katika kila mahali Mwenyezi Mungu anasema kwamba mna lazimika kusema kweli na ile kauli iwe wazi wazi kabisa har ek apni marzi ka matlab nikal sake na wazi kiasi hiki kwamba mtu asiwezi kutoa maana nyingine apna nuksan bhi hota ho to bardasht kar lo hata lekin katika hali hii akipata hasara yake akubali hasara lakini analazimika kusema kweli na asi rozmarra ke mamlaat watu wengine wanaona kwamba katika mambo yao ya kila siku hata kama wakisema uongo kidogo haileti madhara lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba lazima madhara yanapatikana kwa kufanya hivi ucha Mungu wenu unapungua na inaweza kutokea kwamba kwa kupungua ucha Mungu wenu hali itafika kwamba mtaanza kusema uongo
au manadamu anaweza kuwa mbali katika kweli katika hali hii na atajizama katika uongo katika hali hii atakuwa mbali katika Mwenyezi Mungu au kwa sababu ya hii kwamba hasemi kweli mtu labda atafukuzwa na Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anasema ikiwa nyinyi ni waaminio basi kwa kufuata ucha Mungu semeni kweli kauli sadid maana yake ni hii pia kwamba maneno yanayotamkwa yanaposemwa yakubaliwe si hii tu kwamba kwa jina la ukweli aendelee kusema maneno yasiyo na maana baadhi wakati maneno mengine yanakuwa kweli lakini si lazima kwamba yale maneno lazima yatamkwe kwa sababu yale mambo hayakubaliwi na watu bali yanakuwa sababu ya fitina na ufisadi katika jamii kwa sababu ya kueleza siri ya mtu mwingine ujamaa unaharibika na uhusiano unavunjika lakini hii pia ni lazima kwamba ikiwa kitu fulani ikiwa si sahihi wakati fulani lakini wakati mwingine kauli ile ile inalazimika kwamba isemwe kwa mfano mambo mengine yanaletwa kwa halifa tulmasihi kwa ajili ya kurekebisha hali ikiwa kuna jambo la aina hili basi haitakiwi ielezwe hapa na pale lakini inapoandikwa kwa halifa basi maneno kauli ile inakuwa sawa na hali na wakati kwa hiyo sehemu moja hii si sahihi lakini kwa upande mwingine ni sahihi wakati inapoelezwa mbele ya halifa aur fazool baat kisha baaz log baat to sahi kar dete ufizuli na ufisadi usisemwe kwa jina la kweli baadhi wakati watu wanasema kweli kwa jina la kurekebisha hali na wanafikisha kauli ile kwa mwingine lakini pamoja na hii wanaeleza wanaingiza maelezo yao pia katika ile kauli iliyosemwa katika hali hii ile kauli haiwezi kuwa kweli bali baadhi wakati katika hali hii kweli inakinyagwa chini ya miguu inaangamizwa kwa sababu ya kuongeza maelezo mbele ya wale wanaorekebisha hali au hata kama mambo yanaletwa mbele yangu kwa sababu ya kuingiza maelezo zaidi yanakuwa nje katika ukweli bajaye galat tareeka apnaya jata na hivi njia isiyo sahihi inafuatwa na matokeo yake ni kwamba badala ya kurekebisha mambo yanaharibika zaidi baadhi wakati kwa mfano mambo yanarekebishwa kwa kutumia upole au kwa kuadhibu adhabu ndogo pia mambo yanaweza kurekebishwa lakini kwa sababu baadhi wakati jambo fulani inamlazimisha mtu atoe uamuzi kali zaidi na kwa sababu ya hii hasara na madhara yanapatikana hikmat bhi madde nazar rehni chahiye ndio maana agar hikmat ho amesema sinama la sallallahu alaihi wasallam pamoja na kweli inatakiwa hekima pia itumiwe ikiwa hekima inatumiwa katika hali hii mtu anaweza kusema kweli na hekima ni hii kwamba amani na usalama ya jamii izingatiwe jaisa ki pehle bhi zikr ho chuka hai kwa kuzingatia hekima yahi aur mahal ki munasibat se baat honi chahiye yani sawa na hali na wakati inatakiwa kauli isemwe aur yani kila kweli kusema kauli sadid nahi hai bila kuzingatia hekima na bila kuzingatia wakati na nafasi hii sio hekima shumar ho jayega bali hii inaingia katika ufedhuli na upuuzi
Katika hali hii badala ya kupata ridha ya Mwenyezi Mungu, mtu anaweza kupata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Basi muaminio kwa kuzingatia na kwa kufuata ucha Mungu, analazimika azingatie njia nyambamba zote za ucha Mungu na za kweli. Ikiwa kwa makini akizingatia mambo haya, bila shaka katika hali hii atapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sinama la salatu wasalama anasema, manadamu anatakiwa azingatie njia nyambamba zote za ucha Mungu, yani awe makini sana, na usalama unapatikana ndani yake ikiwa hajali kuhusu mambo madogo madogo. Siku inafika kwamba yale mambo madogo madogo yanamsababisha kufanya madhambi makubwa, na kwa kufanya hivi uvivu unapatikana ndani yake, na kwa sababu hii anaangamia yule mtu. Lengo lenu linatakiwa liwe hii kwamba mtapata ucha Mungu wa hali ya juu. Kwa ajili ya hii kuzingatia na kuwa makini katika njia zote za ucha Mungu ni muhimu. Kisha amesema sainama la salatu wasalam, faraha hasa haiwezi kupatikana bila kuwa na ucha Mungu, na kufuata ucha Mungu ni sawasawa na kunywa sumu. Ni kazi ngumu sana hii. Kwa kufuata ucha Mungu, baadhi wakati kusema kweli pia inamsababisha shida kwa ajili ya mtu. Kwa ajili ya mcha Mungu, Mwenyezi Mungu anafanya mambo yote ya starehe na faraja. Mayyattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Bas khushhali ka usool taqwa hai, lekin husool taqwa ke liye nahi. Bas kupata faraja njia yake ni ucha Mungu, lakini kwa ajili ya ucha Mungu hatutakiwi tuwe na masharti. Kwa kufuata ucha Mungu, mkiomba kitu chochote mtapata. Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Mkifuata ucha Mungu mtapata chochote mnachokitaka. Hazura anasema kwamba kwa kufuata ucha Mungu mnaweza kupata malengo mengine yote katika maisha. Maminio hatakiwi kwamba adharau amri yoyote ya Mwenyezi Mungu, iwe ndogo kiasi gani. Na amri hii ya kusema kweli ni amri ambayo msingi wa amani ni juu ya amri hii. Msingi wa kurekebika kwa jamii pia ni juu yake. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wakati wa kutangaza ndoa ambayo ni tangazo la harusi na ni tangazo la kuendeleza kizazi, wakati wa tangazo hili pia alisisitiza kuhusu ukweli. Na hii amri si kuhusu nyumba tu, bali amri hii ni kuhusu jamii pia, kwa sababu ya kutokufanya ufisadi unaweza kuletwa, na kwa sababu ya kufuata amri hii amani na usalama unaweza kuletwa katika jamii. Kwa hiyo kama anayotaka Mwenyezi Mungu, tunalazimika tufuate. Kisha Mwenyezi Mungu anasema katika aya ifuatayo, kutafuta kwenu njia za ucha Mungu na kufuata kweli itawafanyeni kuwa warithi wa neema za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atarekebika vitendo vyenu, atarekebisha vitendo vyenu. Kwa sababu ya kusema kweli mtafanya vitendo vizuri. Kwa sababu ya kauli ulio sawa, Mwenyezi Mungu anasema mtaanza kujiepusha mbali katika maovu na katika ufedhuli. Na kwa kujiepusha katika ufedhuli itapeleka katika wema. Kuna hadithi maarufu sana tunasikia mara kwa mara kwamba mtu mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia mtu mmoja kwamba uahidi kuanzia leo utasema kweli na hutasema uongo, ukiendelea kufuata
amri hii utafaidika na utaacha maovu yako yote. Yule mtu kwa kufuata ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitubu katika maovu yake yote madogo na makubwa. Wakati mtu anapojiepusha katika maovu yake yote katika hali hii, ahadi ya Mwenyezi Mungu inamsaidia afanye vitendo vizuri na anakuwa pamoja na wale wanafanya vitendo vizuri. Tena si hii tu kwamba anaanza kufanya vitendo vizuri na anapata ujira wake, bali wale wanaofuata ucha Mungu, wale wanaosema kweli, hawa wote wanapata msamaha wa dhambi zao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kwamba kwa kusema kweli si kwamba vitendo vyenu vitarekebika, bali yakfila kumzunuba kum, bali Mwenyezi Mungu atasamehe dhambi zenu zote za zamani. Ikiwa mkiendelea kufuata amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mkiendelea kufuata ucha Mungu, na mkiendelea kufanya vitendo vizuri na wema, na mkiendelea kujiepusha mbali katika ufisadi, na mkiendelea kufuata amri zote ambazo Mwenyezi Mungu amezitoa kwa ajili ya muaminio ili awe muaminio mkweli. Kuhusu amri hizi, Sayyidina Alayhi Salaam alisema, ikiwa mkifuata amri 700 za Qur'an tukufu ndipo mtaitwa waaminio kweli. Wakati mtu anapokuwa mwaminio kweli, dhambi zake zote za siku zijazo zitasamehewa. Si maana yake hii kwamba mtu aendelee kufanya dhambi na Mwenyezi Mungu ataendelea kusamehe, bali kwa sababu ya kufanya vitendo vizuri na kwa sababu ya kurekebisha hali, mtu ataendelea kuwa mbali katika madhambi kwa sababu ya kufanya istighfar. Ataendelea kupata nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu dhidi ya madhambi. Basi wakati Mwenyezi Mungu aliposema yaghfir lakum dhunubakum, maana yake ni hii kwamba mtasamehewa dhambi zenu zote za zamani na mtapata nguvu dhidi ya dhambi zitakazopatikana siku zijazo. Na hivi Allah Ta'ala ki ridha ko hasil karne wala hota, hivi mtapata ridha ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba fawzi azim ni ufaulu mkubwa, yani mtu aweze kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Basi kwa ajili ya kupata ufaulu huu mkubwa, ni muhimu kwamba mtu amtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, maisha yake yawe sawa na amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa ajili ya kufuata hii anatakiwa aombe msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na nguvu hii na msaada huu unapatikana kwa kufanya istighfar. Nguvu hii inapopatikana katika hali hii, mtu anaweza kufanya vitendo vizuri na Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake atamuongoza katika vitendo vizuri, na katika hali hii yule mtu ataingia katika kundi la waaminio ambao wanasema kweli na wanaeneza kweli, na atahesabiwa pamoja na wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu na ni waaminio. Basi ucha Mungu unampeleka mtu katika ufaulu mkubwa, na wale wanapata ufaulu mkubwa ni wamchao Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, lengo lenu la maisha linatakiwa liwe hili: ikiwa mnataka kuwa waaminio haswa, haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyapate katika maisha yetu.
Sasa hivi nitasoma maandiko mengine ya sinama la salatu wassalam. Sachai ke izhar ke bare mein kis tarah hona chahiye, kaise kuhusu kusema kweli mtu anatakiwa afanye nini na wakati gani anatakiwa aseme kweli na hali yake inakuwaje. Sinama la salam anasema kitu cha msingi ni hiki kwamba kuwa na akili ni nzuri. Mtu anaelewa mwenyewe kwa kusikia kauli ya mtu mwingine kwamba huyu anayesema ni mkweli. Katika ukweli ushujaa unapatikana, Mungu anakuwa mwoga, na yule ambaye maisha yake yamechafuka na madhambi na maovu, huyo mtu anakuwa mwoga na anakuwa na hofu kila wakati, na hawezi kusimama dhidi ya wengine, hawezi kuwa mshujaa na wala hawezi kuwa na ujasiri kama mtu mkweli, wala hawezi kuthibitisha utakasa wake. Muzingatie mambo ya dunia, muangalie mambo ya dunia kwamba ni nani ambaye Mwenyezi Mungu amempatia faraja, kisha yeye asiwe na husuda. Baada kupata vitu, watu wanakuwa na husuda na wanabaki na hali hii. Hii ndiyo ni hali inayopatikana katika dini. Shetani pia ni mdui wa mtu. Mtu anatakiwa arekebishe hali yake na hisabu yake iwe sawa na mambo yake yawe sawa na Mwenyezi Mungu. Pengine shetani anakuwa pamoja naye na yeye ni mdui wake. Ikiwa mtu mwenyewe ni kweli na mambo yake ni sawa na Mwenyezi Mungu, katika hali hii hatakiwa awe na wasiwasi. Amridhisha Mwenyezi Mungu, kisha asimogope yeyote wala asijali kuhusu mingine. Ajiepushe mbali katika mambo ambayo anaweza kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyewe akijiingiza katika maovu ndipo anapata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu anaendelea kufuata kweli, anaendelea kufanya mema na anaendelea kufanya vitendo vizuri na anajiepusha mbali katika madhambi na maovu, katika hali hii adhabu haipatikani. Lakini hii haiwezi kupatikana nyenyewe, bali hii yote pia haiwezi kupatikana bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kuna msaada wa Mwenyezi Mungu, ndipo hali hii inaweza kupatikana. Na kwa ajili ya hii, istighfar ni muhimu sana na kuinama mbele ya Mwenyezi Mungu ni muhimu. Amesema juhudi tupu ya mwanadamu haiwezi kumsaidia mpaka awe na msaada wa Mwenyezi Mungu. Mtu anasema kwamba mimi nitafanya hivi na hivi, na katika dini ikiwa hana msaada wa Mwenyezi Mungu hawezi kuitumikia dini. Ikiwa kuna msaada Mwenyezi Mungu, basi anaweza kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu katika hali hii. Amesema sinama la salatu wassalam kwamba khulikal insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa dhaifu, anafanya madhambi na amezingirwa na shida mbalimbali. Inatakiwa afanye maombi kwamba Mwenyezi Mungu ajalie afanye wema na awe mrithi wa fadhila na baraka za Mwenyezi Mungu. Hazuru anasema basi inatakiwa mambo haya ya zingatiwe katika dini na katika dunia. Shida inapatikana. Ikiwa kila mahali mnafuata kweli na mnafuata ucha Mungu na mnakuwa makini kuhusu vitendo vyenu, katika hali hii shida zote zinaendelewa kufutwa na kuondolewa. Kama aliyosema sinama la salatu wassalam kwamba kwa sababu ya kusema kweli mtu anapata shida katika maisha yake, lakini kama dhahiri yake na batini yake ni kitu kimoja, basi katika hali haina haja ya kuogopa, shida zote zinaondolewa katika hali hii. Na hii si kwamba inatokea kutoka kwa maadui, hata baadhi wakati inatokea hivi kwamba mtu akisema kweli anapata shida kutoka kwa jamaa zake pia, kwa sababu katika jamaa zake pia wanakuwa watu wa aina mbalimbali, wengine wanakuwa upungufu wa ucha Mungu. Ndio maana baadhi wakati mtu anapata shida kutoka kwa jamaa zake,
Mathalan, siku hizi uchaguzi unafanyika duniani, napata baadhi wakati malalamiko kwamba nilimpigia mtu fulani kura na baadaye mwenye madaraka katika jumuiya aliuliza kwamba kwa nini ulimpigia kura kwa mtu fulani. Hazura anasema uchaguzi wa jumuiya ni wa aina hii kwamba kila mmoja ana uhuru, hakuna yeyote haki ya kumuuliza mtu mwingine. Ikiwa mtu katika mawazo yake anaomuona mtu anastahili apigiwe kura, katika hali mtu mwingine hana haki ya kumuuliza kwamba kwa nini ulimpigia kura na kwa nini hukumpigia kura kwa mtu fulani. Ikiwa udhaifu huu unapatikana akisema kweli mara moja, wakati mwingine hatasema kweli kwa sababu ya upungufu wa uchamungu, au baadhi wakati watu wanasema kwamba labda huyu mwenye madaraka atakuwa mdui wetu kwa sababu hatukumpigia kura. Zura anasema hii ni dalili ya upungufu wa uchamungu. Inatakiwa ikumbukwe, ikiwa kwa kuona haki, ikiwa mtu amepiga kura katika hali hii, kweli na ucha Mungu ni hii kwamba asiwe na wasiwasi hata kidogo. Ndiyo, aendelee kuomba rehema na fadhila za Mwenyezi Mungu. Ikiwa fadhila za Mwenyezi Mungu inapatikana, hakuna anayeweza kumdhuru. Na wale ambao wanakuwa na uadui kwa sababu ya hii, kwa sababu kuna kudra ya Mwenyezi Mungu, pia Mwenyezi Mungu anawakamata. Nidhamu ya jumuiya si ya aina hii kwamba mtu aendelee kufanya maovu, bali wakati fulani mtu anakamatwa na Mwenyezi Mungu ikiwa anaendelea na tabia yake, kisha anasema sinama la salatu wasalam. Kwa kidhahiri inaonekana kwamba watu wanaamini shahada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na wanasadikisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ulimi wao. Kwa kidhahiri wanaswali na wanafunga saumu pia, lakini asili ni kwamba uchamungu haupatikani. Wanapofanya vitendo vibaya, hii inaonyesha kwamba vitendo wanayofanya hawafanyi kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu, bali vitendo vile havina mambo ya kiroho ndani yake. Kumbukeni kwamba mpaka hamfanyi vitendo hivi kwa moyo safi na wakawa kiroho, hamwezi kupata faida, wala vitendo hivi havitafaa. Vitendo vizuri vinaweza kuwa vitendo vizuri wakati ufisadi wa aina wowote usipatikane ndani yake. Mwenye vitendo vizuri ni yule ambaye hana ufisadi ndani yake hata kidogo. Ikiwa kuhusu mambo haya madogo madogo watu wanaogopeshwa, jambo hili pia ni ufisadi. Basi mwanadamu anatakiwa aendelee kujichunguza kwamba tutafanya vitendo vizuri, na tunaweza kurekebisha vitendo vyetu wakati Mwenyezi Mungu anapotaka. Na Mwenyezi Mungu ameweka alama ya waaminio wamcha Mwenyezi Mungu na wale wanaofuata ucha Mungu ni hii kwamba kila kitendo haiwezi kuwa kitendo kizuri mpaka kitendo kile kilifanywa kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya kupata kitendo kizuri kuna haja ya kuvuta fadhila za Mwenyezi Mungu na kufanya istighfar sana. Kisha anasema sinama la salatu wasalam, mwanadamu anaona kwamba kwa kutamka shahada kwa ulimi hii inatosha, au kusema astaghfirullah hii inatosha. Lakini kumbukeni, kusema maneno haya kwa ulimi hayafai. Hata kama mtu anasema astaghfirullah mara 1000, hata anasema tasbihi mara 1000 haileti faida yoyote. Mwenyezi Mungu amemfanya mwanadamu kuwa mwanadamu, si ndege. Kusema tasbihi hivi ni kazi ya ndege, si ya mwanadamu.
Mwanadamu kazi yake ni kwamba yoyote anayotamka aseme kwa kufikiria, kisha afuate yoyote anayosema. Lakini kama anaendelea kusema kama ndege na hafuati, kumbukeni katika hali hii baraka haiwezi kupatikana mpaka kwa moyo pia afanye vitendo vizuri na aseme yale maneno. Akitamka hivi bila moyo wake yatakuwa maneno tu. Hata kama katika hali hii anasoma Qur'an tukufu na anasema istighfar, Mwenyezi Mungu anataka vitendo vizuri vifanywe. Ndio maana amesema vitendo vizuri vifanywe. Bila kufanya hivi mtu hawezi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Watu wengine wanasema kwamba leo tumemaliza Qur'an tukufu, tumehitimu Qur'an tukufu, lakini waulizwe kwamba mmepata faida gani, umesoma Qur'an tukufu kwa ulimi wenu lakini hamkufanya vitendo sawa na amri za Qur'an tukufu. Mwenyezi Mungu ameumba viungo vyote ili vitumiwe. Ndio maana katika hadithi inapatikana kwamba watu wengine wanasoma Qur'an tukufu lakini Qur'an inawalaani kwa sababu usomaji Qur'ani tukufu yao ni usomaji tu bila kuwa na vitendo. Kwa hiyo kurekebisha vitendo haiwezi kuwa na elimu tu, bali Mwenyezi Mungu anarekebisha vitendo wakati kwa kuzingatia kweli na kwa kuzingatia haufu ya Mwenyezi Mungu. Mtu anafanya juhudi ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina ala salatu wassalam ya apni jamaat ali walon ki jo nishani batayi hai weka nishani na alama ya wafuasi wake kwamba wanafuata amri 700 za Qur'an tukufu. Hakueleza elimu wala hakueleza kwamba mtu anatakiwa awe na cheo fulani ndipo atakuwa mfuasi wangu. Kwa hiyo Huzuri anasema kila mmoja wetu anatakiwa awe makini sana kuhusu vitendo vyake, na kila mmoja ajitahidi afuate mafundisho haya. Kisha Sayyidina Alaihi Salaam anasema kwamba ikiwa mtu hafanyi mwenendo wake sawa na amri ya Mwenyezi Mungu, basi anafanya dhihaka. Kusoma hii si tu amri ya Mwenyezi Mungu, bali hata kama mtu anasoma sheria ya bara la Hindi lakini hafuati, mtu aina hii akikamatwa, je, katika hali hii akitoa udhuru kwamba kila siku nilikuwa nikisoma sheria ya inchi, au atapata adhabu zaidi kwamba pamoja na kuwa na elimu umefanya makosa? Yule mtu ambaye anajua sheria ya nchi kwa sababu ya kusoma kwake adhabu haiwezi kusamehewa. Ikiwa anasoma na anafanya makosa katika hali hii, anastahili adhibiwe zaidi kwamba alikuwa na elimu, pamoja na kuwa na elimu alifanya makosa. Badala ya miaka miwili anatakiwa apate adhabu ya miaka minne. Kisha Sayyidina Ahmad al-Islam anasema maneno hayatafaa, inatakiwa mwanadamu ajitie katika shida ndipo atapata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Atakapofanya hivi atapata ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliposema amma ma yanfa'u an-nas fayamkusu fil ars, yani kitu ambacho kinachofaa kwa watu kile kitu kinabaki ardhini. Hii ni kweli kwa kawaida, pia ni sheria hii kwamba kitu ambacho kinaleta faida hakuna anaye tupa mbali. Ikiwa ng'ombe, mbuzi wanaleta faida kwa ajili ya mtu, ni nani ambaye atachinja katika hali hii? Lakini yule ambaye haileti manufaa yoyote, kwa hiyo tiba yake mwisho ni kwamba achinjwe. Zura anasema maneno haya ni ya kufikiria sana. Sinama la salatu salam amesema yule ambaye anayechinja yeye anaona kwamba hata kama hawezi kuuza nyama anaweza kuuza ngozi yake. Vile vile ikiwa mtu hawezi kuwa na thamani yote kwa Mwenyezi Mungu katika hali, Mwenyezi Mungu pia hajali kuhusu yeye.
na Mwenyezi Mungu anamwangamiza katika hali hii. Hazuna anasema basi kila mwanajumuiya, kila mwenye madaraka anatakiwa afikirie kwamba namna gani mimi naweza kuwafaidisha wengine. Kuwafaidisha wengine inatakiwa iwe lengo la wanajumuiya. Kupata cheo katika jumuiya, faida yake itapatikana wakati mtu anakuwa na fikira ya kuwafaidisha wengine na anakuwa na nia safi na anazingatia vitendo vyake na anafuata kweli na anafuata ucha Mungu. Sinama la salatu wa salama anasema, kumbukeni hii vizuri kwamba kusema na kutamka maneno hayatafaa mpaka mtu anafanya vitendo vizuri pia, na anafanya vitendo vizuri kwa viungo vyake vyote. Kama maswahaba hawakuona hii tu kwamba kusoma Qur'an tukufu inatosha, bali wao walifuata Qur'an tukufu, walionyesha utii wa hali ya hii kwamba walichinjwa kama mbuzi. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu aliwaheshimu kiasi gani, hii ni dhahiri kwa kila mtu. Kwa hiyo heshima hii inatakiwa kila mmoja wetu atafute. Sinama la Islam anasema kwamba ikiwa mnataka kupata baraka na fadhila za Mwenyezi Mungu, basi mfanye juhudi. Hakuna anayetupa nje fedha yake na dhahabu yake nje kutoka katika nyumbani kwake, bali anavilinda sana vitu hivi vyenye thamani. Lakini kama anaona panya amekufa nyumbani, kwanza kabisa anamtupa nje. Vile vile Mwenyezi Mungu anawapenda waja wake na anaweka baraka katika umri wao na anaweka baraka katika biashara yao. Mwenyezi Mungu hawapotezi na hawafishi katika mauti ya fedheha. Lakini yule ambaye anafedhehesha amri za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwangamiza. Ikiwa nyinyi mnataka Mwenyezi Mungu awaheshimu, kwa ajili ya hii ni kwamba muwe wema ili mukubaliwe na Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanamogopa Mwenyezi Mungu na wanafuata amri zake zote, Mwenyezi Mungu anaweka Furkan baina yake na baina ya wengine. Hii ndiyo ni siri ya kupata baraka. Aendelee kujiepusha mbali katika maovu. Mtu wa aina hii akiishi sehemu yoyote anakuwa na mwenye baraka, anawatendea vizuri watu maskini na anawatendea vizuri watu wa jirani, na hasemi ushahidi wa uongo, bali anatakasa moyo wake na anakuwa rafiki wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kwa kufuata njia za ucha Mungu tubaki juu ya kweli, tuweze kufuata amri za Mwenyezi Mungu na tuwe watiifu sana. Mwenyezi Mungu asitiri aibu zetu, sisi tufanye vile vitendo ambavyo vinakubaliwa na Mwenyezi Mungu, tuweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu kwa lengo ambalo Mwenyezi Mungu alimtuma Sayyidina al-Salatu wasalam. Sisi tuweze kulipata lengo kweli kweli, na tuwe wasaidizi wake. Na Mwenyezi Mungu aendelee kutuona kwa mapenzi yake. Hazura anasema leo tena kuna habari ya msiba kutoka mji wa Lahore. Ndugu yetu mmoja ameuawa katika mji wa Lahore. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naeleza kuhusu maisha yake, kisha baadaye nitasalisha jeneza yake ghaibu. Shahid ndugu yetu, jina lake ni Jawad Karim Sahib, ambaye ni mwana wa Karim Dehlvi Sahib, katika Green Town mji wa Lahore alikuwa akiishi. Tarehe 17 wa Juni watu wanne wasiojulikana waliingia katika nyumba ya bana Jawad Karim Sahib na walipiga risasi, na hivi walimua. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Sawa na maelezo ni hivi kwamba katika Green Town mji wa Lahore alikuwa akiishi katika ghorofa ya ile nyumba, na chini alikuwa akiishi kaka yake na mama yake pia. Usiku
saa mbili kasurubu, watu wanne wasiojulikana waliingia nyumbani, wawili walibaki nje na wawili waliingia ndani ya nyumba. Kule walimuita bana Jawad Karim sahib na walianza kupigana, na katika hali hii moja alipiga risasi na ilipigwa katika moyo wake. Kaka yake aliyekuwa katika nyumba ile ile alitoka nje, na kwa kumuona kaka yake yule aliyepiga risasi akasema kwamba sasa baadaye ni nafasi yako, tutakuua. Bana Jawad Karim alipelekwa hospitalini, lakini njiani alifariki. Katika familia ya shahid marehemu, jumuiya iliingia kwa kupitia babu yake mmoja, Hazrat Hakim Babu Saheb, ambaye alifanya bayat kwa mkono wa Sayyidina Ali salatu wasalam, na alikuwa mwanajumuiya wa kwanza katika familia yake. Babu yake Ijaz Saheb alifanya bayat kwa kupitia barua, lakini hakufanya bayat kwa mkono wa Sayyidina Ali salatu wasalam. Lakini babu pande wa mama alifanya bayat kwa mkono wa Sayyidina Ali salatu wasalam. Baba yake marehemu Bana Nazir Dehlvi Saheb aliwahi kuwa amir kwa muda mrefu. Shahid marehemu umri wake ulikuwa miaka 33, na alikuwa ameingia katika nidhamu ya wasia. Alikuwa akifanya biashara yake, mkewe ni doctor, anaendesha kliniki yake, na Bana Jawad Karim alikuwa akisaidia katika mambo ya kliniki. Alikuwa mpole sana, alikuwa akiwaheshimu wakubwa na wadogo, alikuwa mtu mwenye imani sana, na alikuwa akiwasaidia wengine, na alikuwa akishiriki katika huzuni za watu wengine, na alikuwa akishiriki katika kazi ya jumuiya. Nyumba yake ilitumika kwa ajili ya kusali swala kwa muda mrefu. Alikuwa zaim wa eneo lake, na aliwahi kuwa kaid Khudamul Ahmadiyya pia katika mkoa, katika wilaya na katika jamaati yake pia aliwahi kuwa kaid. Mama yake siku ya alipouawa alisema, Jawad Karim Saheb alinielezea ndoto yake moja kwamba watu kadhaa wananiua, kaka yangu amesimama karibu nami lakini haniokoi. Na hivyo ndivyo iliyotokea, kwamba wakati alipopigwa risasi kaka yake alitoka nje, lakini hakuweza kumsalimisha katika risasi. Upande wa michango pia alikuwa akitoa michango sana, na alikuwa akiwahimiza wengine pia kuhusu mchango. Siku moja kabla ya kuuawa kwake alimwambia kaka yake kwamba kumbuka, ikiwa nikifa, kumbuka mimi sidaiwi mchango, bali nimeshatoa mchango wangu wote. Mwenyekiti wa eneo lake anasema kwamba jamaa moja alikuwa mwivu katika kutoa mchango. Shahid marehemu aliendelea kuwasiliana naye, na kwa kufanya hivi yule bana alikuwa mwivu katika mchango, alianza kutoa, hata aliingia katika nidhamu ya wasia. Shahid marehemu ameacha mke wake na watoto watatu wadogo. Binti yake wa kwanza ana umri wa miaka 6, anaitwa Hibatul Jawad. Tala Jawad ni miaka 3 na Safwan Jawad ni miezi 4. Ameacha kaka yake moja. Mama yake siku ya kuuawa kwake alikuwa hai, lakini alipopelekwa Rabwa kwa ajili ya mazishi, mama pia alipata mshtuko wa moyo, na yeye pia alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Razia Karim Dehlvi Saheb alikuwa mama yake, aliyekuwa Hakim, binti wa Hakim Dehlvi Saheb, alipata mshtuko wa moyo mara moja. Siku ambayo alipouawa mwanawake, wakati alipopelekwa kwa ajili ya mazishi Rabwa, siku ile ile alifariki mama pia kwa mshtuko wa moyo. Razia Karim Saheba, wazazi wake walihamia Pakistan kutoka Delhi. Kwanza walikaa Khaniwal, baadaye alihamia Lahore. جماعتی کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینے والی تھیں
alikuwa akishiriki sana katika kazi ya jumuiya. Alikuwa mkuu wa shule lakini alistaafu. Alizaliwa mwaka 1947. Alikuwa katibu wa Islahul Shahad wa jumuiya yake. Ana aliwahimiza sana watoto wake kwa ajili ya kuitumikia jumuiya. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema. Aur shahid marhum aur unki walida ki jo shahid marehemu na mama yake na bache bhi walida ke watoto hawa wote wawili shahid ke bache Allah taala inka hamiy nasir ho. Mama yake ana mtoto mmoja amebaki na watoto wa shahid marehemu. Mwenyezi Mungu awalinde na Mwenyezi Mungu awasaidie wao wajiunganishe vizuri na jumuiya. Zuna nasema nilipotuma ujumbe wa rambi rambi, kaka yake moja ya shahid marehemu alisema kwamba kwa ajili ya jumuiya sisi tupo tayari kila wakati. Sisi hatutaonyesha uoga hata kidogo. Mwenyezi Mungu awalinde. Ikiwa Mwenyezi Mungu anawapatia ushujaa kwa ufadhili zake, Mwenyezi Mungu awalinde hawa wote. Kama nilivyosema, baada ya swala ya Ijumaa inshallah nitasalisha jeneza yao ghaibu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر